Mimi ndo nimejichagulia hiyo binti. Ah. Yeah. Ah. Ebana Kaya, ndipo nilipozaliwa, namshukuru mama kunilea na viboko kaumia na Radio Kaya. Ndio kwanza najivunia na Paza Saturday na Sunday, nyote mnanisikia. Ah, yeah. Yeah. Right. Unasemaje, nimeua? Umeua. Nimeua? Yeah, yeah, yeah. Kweli? Ah, yeah. Ah. Hipo battling kama kana ndo Mr. Tatabizo. Maana kwenda nyumbani kwanza namkaribisha huyo jamaa anajulikana kama nani? Anajulikana kama Kaishabi. Ana relax kidogo mpaka tumwekee beat yake kwanza tulie, apumzike kidogo. Lakini tunaanza na Mr. Tatabizo. Sure. Uko sana Mr. Tatabizo, mimi ndo nachagua beat. Sawa. Leo atumajifanya mmoja wa freestyling. Omba Mungu mwanangu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Ama nikuwekea urila, wewe ufai kurelax. Amna cha kurelax. Twende Mr. Tatabizo, uko fiti? Niko do. Tatabizo uko fiti? Sana. Uko fiti? Sana. Ebana beat yako ndo hii tunaanza ndai. Yo. Ha. Tatabi. Tatabi. Hadi dansa mafia. Ha. You ready? Assalamu alaikum mafans wangu na wa mkuwa, nafurahia juu Yesu wamenipiga dia, ameniondolea hatia, siko kwa njia bandia, drop nina allergy na tabia za dunia. Mume ni mume, hata siku zile za mtume lazima yeye ajitume, ndo maana naitwa kinume, nguzo kuya maisha vijana, maneno pendo, tuishi kujituma kukamilisha malengo. Mitani tuepukane njia zote za magendo, when the deal is too good, think twice kabla ya handle. People will love you and support you when it's beneficial. My niggas fight each other na zao fictitious. A kwenye rest never give a push paka mwisho. Kijana sifunja rafiki kwa sababu ya vidosho. Kata madawa jeno dhuru yako afya. Stay healthy, oko maisha baki mafia. Ujana moshi ukipita haurudi, so jitume sasa au kesho kasebudi. Ah, kwa serikali vijana twalalamika, mitani tumejazana, hana kazi ya kueleweka, vijiweni tukiboeka, steam steam tunajitwika, little did we know afya inadorereka. Tatabi! Nimesema kitambo nikasema kumbe Tatabi mimi nachagua biti, kumbe wewe haiwezea namna hii. Dancehall. Adi dancehall mafia. Yo bibi. Dancehall yo bibi. Uko viti?